Niite Zakari Kamodi. By profession mimi ni mwanahabari, lakini kwa sasa ningependa tu kukujuza kwamba ninayo YouTube channel ambayo unaweza kusubscribe na utapata video zangu zote ambazo zimerekodiwa kwa ujuzi na kwa hali ya juu. Usisahau kutafuta Zakari Kamodi kwenye mtandao ya YouTube kisha usubscribe. Kumbuka pia unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari zangu za simu 0733971041. That is 0733971041. Kwa nambari nyingine 0771981040. That is 0771981040. Kumbuka, usisahau kusubscribe to my YouTube channel pale ambapo nitakuwa nakuletea videos safi kabisa ambazo zimetengenezwa na Zako Media Services. Hapo Zako Media Services utapata unachotaka. Zako Media Services, the quality you want.